Nilivyoanza kufanya kazi hii ya askari wa nyamapori, watu wengi walidhani mwanamke hawezi kufanya kazi hii. Waliuliza mwanamke anawezaje kufanya kazi hii ya mwanaume. Lakini nilionyesha kuwa ninaweza kwa kukamata majangili wengi. Sasa nawauliza, mwanaume anawezaje kufanya kazi ya mwanamke? Lakini kazi ya kulinda wanyamapori si kazi ya jinsia moja, ni kazi ya kila mtu. Huu ni wakati ambao kesho yetu wanyama na binadamu, wanaume na wanawake, wote tunategemeana sasa zaidi. Inatubidi tusahau tofauti zetu. Wote tunaishi kwenye sayari moja na tunategemea rasilimali hizi hizi. Na wote tunataka kitu kimoja. Dunia iliyo salama ambayo sote tunanawiri.